tukwenda kuga na hane kwenda gucokera cigo ciarega the wa Gachagua niga thanyuo the muigwe na mundu uyu aigwe na bururi uyu uigwe rega the wa Gachagua ndari arauga ni arauma thirikari ya ithiku angiuma ti thirikari na niwe thirikari. What are you telling us? There is no presidency without the president and the deputy president. The two are one and joint and co-joined at the hip. And they have to work together. And therefore, this agenda ambayo inapikwa, ati Rigathi anajaribu kupeleka watu sijui wapi. Hakuna kitu kama hicho, ninasema nikiwa hapa. Na kama kuna mtu ako na evidence, atoe, aseme. Rigathi Gachagua ako ndani ya hii serikali, paka 2032. Na itika kutueka taikirolu wati ya ika ika kionako. Lazima tuseme, inyo tulehamwe kaa tutidehamwe. Tulehamwe kaa tutidehamwe. Na adhirikari uriereka nikuwe yagire hile kweka. Ye kilarami, ukuwe nikuwe yagire hile, onatire hile kilarami. Onalikie totiwe neke kutarezi itima na kutire kire ya keku. That is what we are talking about. No totiwe ikarazi ate totuwa kwa hizwe tole kiedoge ya kwehura ka. Derea we siria ni ureta kuthi na koko kathiye. We siria tura, never. Tokuwe da tuge hana toki ugaga. Na totira uga otuko, turari ya muze nyandu mageto igu waga. Tohea na iteo. Na iteo itigione kodoge, ni andu wale mare wera ini mareko marute wera. Ohoro wa kofi iguo na kofi igana ni dreda kukweta haha. Anybody who was elected, kana wetakuwa MCA, kana wetakuwa governor, kana wetakuwa u. No ukavi iguo. Netuwa nitana, mimi iganire ona maudu mau, ona President William Ruto no akavi iguo, dagatuwe takavi iguo. Todo, that is democracy. No kiria tukia dago kiuga, ni maudu mahudho, tuko higo au. Inyo mwrazo mire gazeti murona. Dege, regazi yake ziye kodo kwetakuwa Bomet. Dege yake na yetetio ega tuweka dekioneka. Weta kuria tirene, dege yone anji na wa mudu. Kizeti ya zirikari eno. Ehe ya neruogete. Na hendra higwile hade nduwale ya kiaria. Nataka kuuliza wewe hade nduwale. Ndugu ndege ni za mama. Mtu asijaribu kuongea na kusema hiyo siasa naona wanakoroga. Ati kuna jaribu kutoa mulima kwa Ruto. Hatumtoi. Lakini tunaambia, we are telling the president. Tafadhali rais, vile ulikuja mulima, mukakuja na vijana wetu, ndivyo tunataka tuendeleze. Wale ambao wanajaribu kudanganyana hapa ati rais alikuja peke yake. Idhwe tokwenda kuo. Walikuja na kijana yetu anaitwa Rigathi Gachagua. Gachagua aliwekwa jela sababu ya hii serikali na ataendelea. As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Asanteni.